simu. Sasa unarekebikaje na masikio yangu? Sina enhance, yani unaona venye tu nimesema hapo. Okay, urembo si kutoboa masikio. One word naweza kudescribe tu ni wow. Kukangi. Sasa kwa hiyo na urembo kai yako acha tu nisemwe kweli. Pia naweza sema the same thing. Ebru zako zimeweza. Ehe. Naangalia mtu kwa macho. Sawa sawa. Yani utafeel your flow, feel vibes. Hiyo side sijaiona bado.